Karibuni sana katika banda letu la Maxi Star Supplier. Tuko katika viwanja vya Maisara. Pia tunapatikana katika soko la Darajani, marketi ya kuku. Tunajishughulisha na uzaji wa chokoleti jumla na rejareja pamoja na vifaa vya keki vyote kama keki mixer zote, na kwa watu ambao wanajishughulisha na upambaji wa keki tuna vifaa vyote katika banda letu. Tumetoa ofa kubwa tu, mnaweza kuja kututembelea. Kwa mawasiliano pia mnaweza kutupigia kwa namba 0777 22 85 45. Karibuni sana. Asante.